tena mtazamaji. Moyo ni kiungo muhimu sana mwilini na unapoathirika unaweza hata kusababisha kifo kizingatiwa kwamba maradhi ya moyo ni magonjwa ambayo yanaendelea kuchangia pakubwa idadi kubwa ya vifo ulimwenguni. Kenya inapojiandaa na ulimwengu hii leo kuadhimisha siku ya moyo duniani, mwanahabari wetu Gloria Milimu alifanikiwa kujumuika na madaktari katika chumba cha upasuaji kukuarifu kuhusu mbinu ya matibabu dhidi ya mishipa ya moyo ambayo ilifungana. Andamana naye hadi tamati. Ndivyo hali ilivyo kwenye chumba hiki cha kufanyia upasuaji. Madaktari wako mbioni kurekebisha tatizo kwenye moyo ya mgonjwa huyu ambaye alipatikana na tatizo la kufungana kwa baadhi ya mishipa mikubwa inayopeleka na kutoa damu kwenye moyo. Mishipa inapofeli kusafirisha damu ya kutosha kwenye moyo, madaktari hulazimika kufanya upasuaji aina ya coronary artery bypass graft ambayo hufanyika wakati moyo ungali unapiga. Ni upasuaji ambao utachukua kama masaa 7 hivi. Mgonjwa akiwa na takriban mishipa minne iliyofungana ambayo inahitaji kurekebishwa. Daktari Sunil Kumar Dubey ambaye ni daktari wa upasuaji wa moyo ndiye anayeongoza shughuli nzima. Here is 95 to 99% block here, 90% block here. Nia ya upasuaji wa leo ukilenga kuimarisha usafirishaji wa damu kwenye moyo, na hii itatekelezwa kwa kutumia mishipa kutoka sehemu zingine za mwili za muathiriwa, kwa kimombo grafting. Mishipa hiyo hutolewa kwenye kifua, mikono na hata kwenye miguu. Daktari Dubey anaeleza kwamba sehemu ambapo mishipa hiyo hutolewa huwa haiathiriwi, kwani kuna mishipa mingine ambayo huendeleza shughuli ya kusafirisha damu katika sehemu zile. Kwenye upasuaji huu, mgonjwa hatawekwa kwenye mashine ambayo hutekeleza kazi ya moyo pamoja na mapafu kama ilivyo kwenye aina nyingine za upasuaji wa moyo. Matokeo ya aina hii ya upasuaji kama anavyoarifu Daktari Dubey huwa mazuri ikilinganishwa na mgonjwa kuwekwa kwenye mashine hiyo ijulikanayo kama heart lung machine. So there are certain disadvantage of that. So avoid just example is in chances of infection, then that inflammation can occur in the whole body, there may be bleeding. Kufungana kwa mishipa hiyo ya moyo husababishwa na vitu vingi kama vile ukoo wa mtu, umri wake na hata jinsia. Vile vile uvutaji wa sigara, kutozingatia lishe bora, kuongeza uzani kupita kiasi na hata kutofanya mazoezi ni miongoni mwa sababu zingine. After the surgery is over, we close or approximate this bone with the help of steel wires. Kwenye upande mwingine wa hospitali, mgonjwa Firoz Abdul Razak anategea kuruhusiwa kwenda nyumbani. Sawia na mgonjwa aliyepasuliwa hii leo, yeye pia alifanyiwa upasuaji huo huo unaojulikana kama beating heart. Nikasikia kama hii kitu kinakufa ngazi. Nikasikia kitu kimekwama hapa ndani. Ilibainika kwamba mishipa yake tano ilikuwa imefungana. Hata hivyo, analaumu raibu wa uvutaji sigara kwa kiini cha matatizo yake ya moyo. Kama mnavuta, mujaribu kuacha hiyo kitu. Baadaye ndio mtasikia utamu yake na ubaya yake. Akiwa nyumbani atajihusisha na mambo kadhaa kama vile kutumia kidude hiki kufanyisha mapafu yake mazoezi, vile vile kuepuka kufanya kazi ngumu ambazo zinahitaji kutumia misuli ya kifua. Mgonjwa Steven Ruito mwenye umri wa miaka 58 vile vile anasubiri kwenda nyumbani. Kabla ya kupatikana na tatizo hilo, alikuwa akipokea matibabu dhidi ya magonjwa tofauti. Walikuwa wananitibu H. pylori, kichwa, mpaka ikapigia kupewa mandawata ya pressure. Ijapokuwa anahisi nafuu sasa, anashauri watu kuwa makini kutaka kujua hali yao ya afya. Mi kulingana na vile nilikuwa nikifanya kazi na nikiwa mgonjwa hivyo, watu ni wagonjwa. Inafaa wasugulikiwe juu unaweza kuwa na hiyo tatisho na ujui.
Baadhi ya vipimo husaidia madaktari kubaini iwapo mishipa ya mtu imefungana. Hata hivyo, ukosefu wa uhamasisho wa kutosha kusaidia kuzuia baadhi ya vitu vinavyochangia na hata kusababisha maradhi ya moyo miongoni mwa tahadhari zingine imetajwa kama vitu vinavyochangia ongezeko la visa vya vifo kutokana na maradhi ya moyo duniani haswa barani Afrika. Na taifa linapojiunga na ulimwengu kuadhimisha siku hii, wito umetolewa kwa serikali kuimarisha shughuli ya uhamasisho na matibabu dhidi ya maradhi ya moyo ili kuzuia vifo hivyo. Gloria Milimo, KTN News.